bado naimiza. Nimeona sehemu mingi watu wamewacha kunawa mikono. Lazima unawe mikono na maji ya sabuni. All public places. Zile stage za matatu, stage za pikipiki, supermarkets, everywhere. We must continue washing our hands, observing social distance, sanitizing, and wearing a mask. All this is not meant to prevent you from being arrested by a police officer. It is meant to protect you from being infected by corona. So tusifanye mambo ni kama tunafanya kwa sababu ya serikali, tufanye kwa sababu ya sisi wenyewe. Hivi majuzi wa Kenya tulizunika kwa kusikia eti corona hatimaye imewadia. Rais wetu Uhuru wa Kenyatta naye akatupasha kuwa janga limetufika. Alitupa nazo njia za kujikinga na kuwasi wa Kenya wote wazitilie manani. Zile inji ambazo ina develop vaccines, tunataka kusema if we are collaborating for the good of the human life in the world, we are okay. But if some countries in Europe and elsewhere think that they can come and use Africans and Kenyans as guinea pigs for their vaccines, we also want to tell them we are sorry. We are not available. And we want to challenge our scientists in our universities and in our research institutions, that we also want to hear our universities coming up with vaccines that needs to be tested. Hata sisi tuanze kusema, hii vaccine tumedevelop, tunataka kuenda kutest tuko UK. Sio ti watu watufanye sisi ndio mahali ya kuja kujaribu kila kitu. Na kama serikali, Ministry of Health, I want to urge you. All vaccines sasa zitakuwa zikuja nchi hii, tukague kikamilifu. Kwa sababu inaonekana kuna watu wako na agenda ya reduce population ya Afrika katika ulimwengu. Afadhali tukufe na njaa kuliko kuja kukufa na vaccines ambazo zinaletwe ambazo zinadhuru afya yetu. And we must be candid. And I must acknowledge the Catholic Church. Whenever there is an issue with vaccines, they are always the first to say. Na kuanzia leo, mimi nikisikia tu vaccine Catholic wamekataa, hata mimi nimekataa. Because it means there is something hidden. Na waswahili wanasema lisemwalo liko. Kama liko, na pia sisi kama Afrika, can we believe in ourselves? Hata hii madawa ya nyumbani iko sawa. Mimi najua madaktari kina Evelyn hapa wataka kusikia hiyo. Hii watu wamesoma soma kwa university, wataka kusikia dawa ya nyumbani. Dawa ya nyumbani inafanya kazi. What you only need is research, tujue ni dose kiasi gani. Unajua shida tu dawa hii ya kienyeji, dose haijulikanangi sana. So unaweza kunywa 5 liters ndio iweze kumaliza. Lakini si ati haiwezi ponya, inaponya. Watu wangapi wamepewa dawa ya nyumbani na wanapona? Kwani siku ile kabla hii madawa ifike, si tulikuwa tunakunywa dawa ya nyumbani na tulikuwa tunaishi? So I also want to challenge our universities. Can they also help our herbalists to standardize their products? And we also want to ask the national government, as we want our universities to do proper research, I think this time we also increase the funding to our public universities and private universities for research. We must enhance the capacities of our universities to research. Tuwekeni pesa huko KEMRI, tuwapatie pesa ya kutosha ya kufanya research. Alafu sisi tutaanza kutatua matatizo yetu locally. Na mumeona, mambo kwenda hapo mbele, mambo ni magumu. Kumbe inawezekana kuwa kuna wakati hakuna mtu atatoka Kenya, matibabu lazima mtafute locally. Maona vile corona imetufanya. Hata kama ni kurudi kwa forest, my friend, tuanzeni mapema. Because mimi naona kwenda hapo mbele, kila kitu itafaa, kila inchi itafutie kwake. Mimi nikiwa mwenyekiti na county commissioner,
Tulisema haya matoleo yote tutaweka kwa pamoja ili tukadirie ni watu wangapi wanasafikiwa. Ndio wale wanaendesha fitina hapa na pale na kusema donations zinaletwa asionekane mali zinaenda. Sisi kama serikali ya county hapa na maofisa wa serikali kuu katika county hii, sisi tunafanya kazi kwa mpango na kwa ratiba. Na sisi tunaweka records ya yale yote matoleo ambayo tumepata.